wakimsikia hata kama hujui wana couple. Nasema kama anaweza kuwa ndio bwana fulani. Bwana asifiwe sana. Jesus was leading prayers for church man in glory saa 11. He wasn't around. But when he came, baadaye karibu saa 4 hivi because alikuwa ameenda kuhudumu kwingine pia mwa glory. So when he came back, exact things I had said, I repeat yet and almost everything we had not shared. Exactly, the points plus the scriptures, we did not. But we are one flesh. One as person. But if you are one flesh, whatever happens to the other must happen to the other. Bwana asifiwe sana. You are one flesh with your husband. You are your husband's flesh. Bwana asifiwe sana. Number two, a wife is a man's partner in marriage. A partner. Kumaanisha, in partnership, huwezi kufanya kitu yako peke yako. Bwana asifiwe sana. In partnership, kuna vile mambo yenu yanakubaliana. Bwana asifiwe sana. Until when you are making a decision to do something, this one, hata kama hujambu involved, is for it. Bwana asifiwe sana. You are in partnership. You are not doing something contrary. Bwana asifiwe sana. That's why as we hear hapo na shida mimi nikitoka aniuze upande na kwenda. Anajua where I'm going. Bwana asifiwe sana. He knows I didn't share with him. You come and tell him mahali fulani. But I wasn't going to go back to the morgue. Ananipatia fare. Ananiambia, I wish you were there, boy. Bwana asifiwe sana. Because she knows I am in the business.